Naam, kwingineko ni kwamba David Kinja aliyekuwa kocha wa bingwa wa dunia katika mashindano ya uendeshaji wa baiskeli Chris Froome anakiri kwamba licha ya kutokuwepo katika mashindano ya barani Kenya na kikosi dhabiti katika mashindano ya barani kufanyika kule nchini Congo Brazaville, kwa sasa anaandaa mashindano ya kuenua viwango vya mchezo huo humu nchini. Ni David Kinja akijiandaa kwa mashindano anayopania kuandaa katika eneo la Githunguri, kaunti ya Kiambu. Tulikutana naye akijifua huku kumbukumbu za aliyekuwa mwanagenzi wake Chris Froome zikisalia katika kumbukumbu. Ni kama majuzi walipokuwa wanapiga lundi pamoja na guji huyo. Kunao wazee wenzangu ndio waendeshaji baisikeli wanamjua sana, hata ukimwona kwa TV pia unampigia simu wasema eh, haka ni kale kama mzungu, anambia ndiye huyo huyo. Unaona? Sasa wakati huo ilikuwa tuna shughuli zetu zile za kwenda masafa ya baiskeli, tumebeba mabagi zetu, sasa tunaenda Lake Magadi kule tunakaa siku tatu, alafu baada ya siku tatu tunaendesha tunarudi, tumekula mashida njiani. Na japo hajastaafu, kamwe hakuelekea nchini Congo Brazaville kwa mashindano ya barani. Ana imani kwamba waliomrithi watafanya vyema. Kwa sasa anajiandaa kwa mashindano ya baiskeli katika kaunti ya Kiambu. Mashindano ambayo yatafungua mashindano haya ya baiskeli ambayo kidogo yamekuwa kimya nchini. Federation imechagua vijana wenye wako kweli wako strong. Ni vijana hata mimi nimekikimbizana nao siku hizi, naona kweli hayo, nisipojichunga hawa vijana wako hatari, wako moto sana. Ambapo hilo ni jambo zuri zaidi katika mchezo wote kwamba unaenda juu. Na huku wafadhili wakijitenga na baadhi ya mashindano, Kinja anasema kwao changamoto sio usimamizi bali idadi ya washiriki. Tayari mashindano haya yameanza kupendeza baadhi ya washikadau. We are looking into modalities of how we can be able to provide resources to our youths to enable their well-being. Bila shaka kutokana na uhusiano na Chris Froome, kawengi wanatumai kwamba mchezo huu utazidi kukua zaidi nchini. Hassan Juma, KTN.